Wa wa rahmatullahi wa wabarakatu karibu katika anashid an nami abduraaq inguta leo ikiwa ni ijumaa ambayo ni siku kuu na pia ni siku ambayo ina furaha zaidi baina ya waislamu kukumbushana mema na kutazama maovu na pia kujadili mustakabali wa jamii na nilikuahidi wiki iliyopita iliopita atakuja. kwa hivyo leo yuko tayari alikuwa wapi Ah, leo ikuwa ni rebiul al-Awwal tarehe 28 na nimefurahi sana kuwa hapa nani kukumbushana mimi mwana wakati tena maovu. Abdurazzaq ni kwa sijisiki vizuri lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenipa afuweni kwa maana niko hapa siku Alhamdulillah. Tufurahi sana ile siku nyingine yani. Ha, hijazi kidogo ilikuwa mtiani kufanya lakini alhamdulillah nilitoboa. Lakini leo mwana sura yako haini furaha ambayo inayonaga kila siku. Sema tu ni uchovu. Haina nuru. nuru ipo, nuru ipo. Kuna sijda ya kimoyomoyo. Oh, kuna mgogoromigogoro sindi ambayo tunatatua katika kujadiliana kama waislamu uh -huh. ataka rai ambao ni viongozi wetu wa kiislamu na pia wenyewe pia kujaribu kumcha mwenyezi mungu ka uwezo ambao ametuwezesha pia katika ile ambayo tuna mapungufu pia tusameh na pia katika kile ambacho tumeweza kupatia basi atuzidishie na afya na pia uwezo na busara wa kuweza kumtii lakini kwamba stress ama mawazo si Naam ni yani ni mojawapo ya maisha ya mwanadamu kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hana ile stress. Aiyo. Kwa sababu unaweza mpata hata yule rais wetu ana kile kitu lakini kuna mm -hmm. ile kitu ambayo jambo ambayo inamsumbua sana. Naam. Pia wewe hapo ulipo kuna jambo ambalo linakusumbua. Sasa pengine Mwenyezi Mungu akitungua sisi kama mwanadamu, yani hizi stress is part of us. Na. Ni jambo ambalo huwezi yani you can't get rid of it. Yani iko pale tu. Ukitatua hili kuna nyingine linakuja. Mm -hmm. mm -hmm. Kwa maana Sasa huone kwamba pengine Uh, kama wanadamu tunafaa tutafute njia y kupambana na hizi stress mm -hmm. ambazo tuwapitia kila siku kweli hizo njia tufa kuzitafuta kwa sababu mm -hmm. kila mja anapoishi mm -hmm. kila siku stress inakuja Laziaka, lazima itakuwepo kwa sababu kuishi kuna mahitaji kuishi kuna kuamiliana mm -hmm. hakuna mtu ambaye anaishi kando ya jamii anaishi kwa kujitenga labda katika mbuga la wanyama mm -hmm. na hata kama mtu atakuwa anaishi katika la, mbuga la wanyama ama atakuwa naishi msituni basi bado mahitaji yake hapo mm -hmm. kama hana migogoro na wanadamu wenzake basi atakuwa na migogoro na wale wanyama pia mm -hmm. kwa hivyo kila mja anapoishi basi ataweza kukuwa na migogoro na atakuwa na mawazo pia uh, kingine nikuwa mm -hmm migogoro huisha wakati mtu anaisha anafariki ana wakati mtu anapofariki mtume mhamad slm aliwahi kusema idha matabndam uh, inat amaluh <laughs> yani mja anapofariki kila kitendo ambacho anakifanya <laughs> kinakatika <laughs> isipokuwa lakini pengine pia, kama mwanadamu, pia kuna, content

kuwa. inshallah inshllahheh ataweza kutufafanulia zaidi wakati tukapomkutambulisha mm -hmm. Hiyo mm -hmm. kisa mtume wasallam alikujiwa na malaika jibril jibril salam kisha malaika jibril akamwambia nimetumwa na amri kutoka mm -hmm. kwa allah subhanahu wa wataala mm -hmm. sema kile ambacho unakitaka mm -hmm. tutakupa mm -hmm. kama ni mali kama ni kila kitu sifa kujulikana ku, kuwa na watu ambao wanakutii mm -hmm kisha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jibu ambalo alilitoa alisema mimi sitaki kuitisha kila kitu ambacho nakihitaji kwa mpigo mmoja mm -hmm. nataka allah subhanahu wataala anipe leo kile ambacho nakihitaji mm -hmm. kisha kesho nikose mm -hmm. ndio ni mche mungu mm -hmm. ni mwombe anipe mm -hmm. kisha atakaponipa nitakumbuka nilivyokosa mm -hmm. kile ambacho nilikuwa nataka mm -hmm. na sasa amenipa basi nitamshukuru mm -hmm. na kingine pia katika uh, swala lingine tofauti kabisa pia waislamu ambao wanafahamika kuwa na imani nahimizwa tuwe wenye kumshukuru allah katika kile ambacho kinatusonga kwa mm -hmm. hivyo ndio mambo ambayo nafikiri mja ambaye anajaribu kutatua migogoro anafaa kuwa anazingatia na kufikiria naam mm -hmm. no. sijui leo umetuandalia nini katika hijazi katika hijazi kuna hii habari ya LGBTQ ambayo waislamu wanaipinga kabisa na pia yake pia tunaangalia wenzetu wa dini ya kikristo pia wanapinga vile. na tunaona ijumaa iliopita tunaona jamii waislamu na ile walijitoa yani kufanya ile ambapo walitembea hadi mahakma kuu na walikuwa wanapinga uamuzi wa wajaji watatu kuu ambao walipitisha walipitisha zile sheria ambazo inawakubalia wasagaji kuanzisha mashirika yao Naam. na walikuwa wanasema kwamba tamaduni za kiafrika hairuhusu sagaji na pia hairuhusu ndoa hai jinsi ya jinsia moja Naam. na wanashangani wana kwa nini mahakama kuu inapitisha uamuzi kama huu ukiangalia katika kupitisha jambo kama hilo kwa mtazamo wangu mi nafikiri uh, wanasema kuwa ni haki za kibinadamu na mwenyewe jinsi ninavyohisi kulihusu ni kuwa mm -hmm. kuna moja katika ama misingi ya sheria mm -hmm. ya kikatiba ama sheria ya kidunia ambayo inasema kuwa kila binadamu anapaswa kuwa na haki isipokuwa wakati ile haki inavuruga haki ya mwenzake mm -hmm. ndio mojawapo ya misingi ambayo nafikiri wanafuatilia katika kukubali ama katika kuwa kuwa, kuwapa uwezo waja wa jinsia moja unyeka, wako katika mahusiano wa kuanzisha taasisi zao katika nchi lakini kama ulivyosema pia haikubaliki na pia si mashehe peke yake si mapadhri yao ambao wanakataa lakini pia hata katika jamii wanajamii wanakataa hilo jambo kwa sababu si katika miongoni mwa tamaduni za kiafrika na pia vilevile vile pia si katika tamaduni za dini yoyote sio si mila zetusakini unajua Kili. pengine sasa hivi kuna watu ambao pengine wako katika hiilgbtq hmm. lakini wanaona kwamba mimi ni uamuzi wangu kibinafsi si mdhuru mwingine mimi nimejitolea kumpenda mtu kama yani mwanamke mwenzangu ama mwanamke mwenzangu pengine haelewi ubaya na yani niupi pengine leo akikutazama kwa sababu kuna ngine anasema mimi kuchagua shidaniko kaangalia kidini haikubaliki pengine akitutazama leo atasema atajifunza mawili matatu akacha mm -hmm. najua nyingi ukiambia mtu dini haikubali mm -hmm. anahisi ni kama unambania mm -hmm. kwa hivyo busara ambao waweza kutumia labda kumwambia mtu kile ambacho anakifanya akifai ufatilie mm -hmm. kwanza kinamwongezea nini mm -hmm. kuna madhara ama kuna manufaa mm -hmm na ipimwe pia katika mizani madhara na manufaa ambayo yanapata mm. inalingana vipi kisha mwenyewe kwa akili zake timamu ajichagulie nitafatilia ama nitaacha mm -hmm. basi kisha baadaye wajua mtu ambaye anaimani mm -hmm. ni rahisi kutumia dini kumrahi lakini asiyekuwa mm -hmm. anaimani nakuwa ni vigumu sana kwa hivyo kwa vyema sana ukizungumza naye kuhusiana na masala ambayo anaweza kumsaidia mwenyewe afikirie na ajiamulie kwa sababu anahisi kuwa ana uwezo wa kuchagua kikatiba na pia kwa sababu yeye ni binadamu razini mwenye akili zake timamu na amehitimu umri wa miaka kumi na minane basi naye pia anafaa basi uzungumze naye kama mtu ambaye tayari ashakuwa na umri wa miaka kumi na nane aweze kujichagulia baada ya kuzingatia kinaongeza nini katika maisha yake na kinapunguza nini ama kinaongeza nini katika jamii na kinapunguza nini katika jamii kisha akiweza kuchagua na kaona katika mizani inapunguza badala ya kuongeza jinsi inavyofaa mm -hmm. basi ajichagulie mwenyewe Yeah, tunatumai maandamano haya pengine yataleta afuini hmm. na pengine rais anaweza kaingilia kati na kubadilisha maamuzi haya. Aiyo. Tukiendelea ni kwamba kuna hii publishers wanaitwa minta publishers ambao walichapisha ile katuni ya mtumi wasallam so, wa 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 na kuna wale wazee ambao waliona na hawakufurahishwa mm -hmm. na sasa hivi wakashtaki waka kampuni hiyo ambao waliomba msamaha kwa islamu uh, na wakasema kwamba watazifuta zile kwa sababu ukiangalia viongozi no. wa kiislamu ama kulingana na dini ya kiislamu kuna wale maulamaa ambao wanasema kwamba waislamu hawaruhusiwi kuchora picha za binadamu Ayu. na pia hawaruhusiwi kupiga picha kuna mpaka shehe mwingine alikuwa anasema kwamba yeye huwa hapigi picha Ayu. na huwa hachukui video zake kwa sababu anasema kwamba siku ya kiama ataambiwa zile picha alizozipiga aipe nafsi unaona na. na pia anasema kwamba hii kwa, kwa kupiga kitambulisho pia hairuhusiwi mm -hmm. lakini kwa sababu kulingana na katiba ya Kenya lazima mtu uwe na kitambulisho ndio maana inawalazima kuchukua zile kitambulisho sasa mimi ningependa kuuliza ubaya wa kupiga picha ni kwa sababu kuna wengine hawajui kwa sababu kiangalia sasa hivi tuona mashehe pia wako katika TikTok wanafanya zile dawa zao Uh, videos. Ayo. pia kuna wale ambao pengine wa mahali wanapigwa picha na, wana habari, mm -hmm. na sasa, kama, picha zao zinachapishwa katika magazeti kupiga uh, picha imepatikana kuwa hata katika misingi isiyokuwa ya kidini bado pia kuna madhara ya kupiga picha mm -hmm. kama sasa hivi kuna teknolojia ya ai mm -hmm. na iliwahi kutathminiwa na wazungu wenyewe mm -hmm. wenye kuleta ai kuwa na madhara sana mm -hmm. haswa ya kupiga picha kwa mfano kuna mja mmoja ambaye alipiga picha na watoto wake mm -hmm. na wakawa na post katika social media mm -hmm. watoto wake wanasoma wapi majina yao yote mawili na wanaishi wapi mm -hmm. kisha wakawa watu wanawatafuta ile familia mm -hmm. wakaenda na wakawachukua wale watoto shuleni mm -hmm. akasema mmoja mimi ni uncle yake mm -hmm. Na mtoto fulani, fulani, fulani. Mm -hmm. unawajua vipi wanaishi sehemu kaza na kadha kama walimu wakawapatia hawa watoto kwa sababu tayari hawa watu wamebainisha kuwa wanawafahamu mm -hmm. kisha wakaondoka naona ndivyo walivyopotea watoto wale mm -hmm. kingine pia kilikuwa kuhusiana na mtoto um, amepigwa picha akiwa mtoto wa umri wa miaka saba alipigwa picha mm -hmm. msichana kisha alipopigwa picha ikabainika kuwa ile teknolojia ai inaweza ku jinsi atakavyokuwa anafanana akiwa na umri wa miaka 20 25 30 mm -hmm. na mm. zaidi mm -hmm. kwa hivyo ndio moja katika madhara ya katika kupiga ya picha mm -hmm. no. lakini unajua uh, unapozungumzia madhara ya kitu pia unafaa kuangalia uzuri wake kwa sababu picha mara mingi watu chukua kwa ajili ya kumbukumbu -kumbu, na pia ukiangalia wale ambao wanafanya kazi ya uchunguzi pia inawasaidia katika uchunguzi wao hivi leo ukipotea watu tuliza tunamtafuta abdiraza kabila zake na lazima tuchapishe zile picha zako ili watu wapate kujua tunaemtafuta anafanana hmm. hivi sasa hmm. maana nauliza pale wanaposema kwamba kupiga picha ni mbaya nimbaya ni mbaya lakini lazima pia mtazamaji ubaya ni upi. kwa sababu pia ina uzuri wake vile vile uzuri unapatikana pia katika... pengine tupige lakini kuna zile nyumba ambazo kiingia hmm. uh, yule graduate kuna wazazi wengi wanapenda kuzibandika ukutani mm -hmm. lakini anasema hapana usibandike kwa sababu kwasabau unapobandika zile kucha ukutani mm -hmm. malaika hua haingi na nadhani hii aweza kuwa mada ambayo tunaweza kuzungumzia kwa mapana yeah. na marefu kwa sababu kuna mengi sana na najua pia mtazamaji pale nyumbani atashangaa mbona tuakataza picha ama mbona twakubali ama madhara ni yapi ya kupiga picha na aa, wakati wote wanapopiga picha basi inakuwa bado pia watahisi ni kama wanabaniwa kwa hivyo inshallah naona tujadili wiki ijayo uh, ili tuweze kufafanua zaidi manufaa na madhara ya kupiga picha na ni picha gani ambazo zinaweza kubalika kidini sababu za kidharura pia kwa sababu sio kila kitu ambacho ni kizuri ni kizuri 100% filmia na pia si kila kitu ambacho ni kibaya ni kibaya 100%. filmia Yeah. sijui kama kuna kingine kuna no. huyo aliuliza katika ukraswangu ya facebook anasema uh, akiingia katika tiktok katika zile harakati zake za mtandao alipitia shehe mmoja ambaye hata mtajajina lakini anasema alisema kwamba uh, mwanamke wa kiislamu hata no. kama umejitenda vipi mm hata -hmm. kama umevaa nguo ngapi no. lakini uwe katika tiktok <laughs> ni haramu sasa anauliza kama djuli ya mwanamke wa Kiislamu yuko pale lakini anatoa mawaidha na anawaelimisha wanawake wenzake na, na kwa vipi. Sasa anapeleka swali hili kwa shehe. Inshallah tutamwona kesho. Kwa kuna shehe wengine ambao wanafanya dini iwe ngumu sana. Kwa anaona hivyo. Kwa na. sababu anasema platform kama zile ndio yuko pale kama binti ya Kiislamu hmm. lakini anaitumia kuelimisha wadada wenzake. Na sasa hivi sheha anasema hata huo mwanamke wa Kiislamu wangu ngapo umejitenda vipi hata kama ina macho yake inaonekana hmm. bado ni hana ni mwanamke ambaye hauna madili ati ni mwanamke ambaye hufai kuolewa sasa anasema kweli sasa anamuuliza asha ingilie kati maneno kama haya Name. na tukimalizia katika <laughs> <laughs> ijazi yetu <laughs> <Name. laughs> ni kwamba msikiti wa jamia inaandaa kongamano la kwanza itakayozungumzia ndoa ya wanawake zaidi ya mmoja Ayu. na itafanyika oktoba 29 mm -hmm. na kongamano hili linawalika wale ambao pengine wangetaka kuingililia kuingia yani katika ndoa ya mwanamke zaidi ya mmoja pengine mwanamke ambaye anataka kuolewa na mwanaume ambaye pengine ata excess yeah. polygamy Ayu. na pia inawakaribisha wale ambao pengine wako katika hiyo ndoa mm -hmm. kwa sababu pia itatoa husia kwa wale wanandoa ambao wako katika polygamous marriage mm kwa sababu siku hizi ina changamoto zake kuna yule mwanamke pengine atakuwa anaulewa katika hiyo familia lakini pengine ni mke watatu na anapoingia pale kuna ile changamoto ambazo anapitia sasa kongamano hilo imewakaribisha watu wote ambao pengine wanataka kuingia katika ndoa kama hiyo mm -hmm. ama tayari wako katika ndoa hiyo na pengine kuna zile changamoto ambazo wanapitia sasa pale watapewa husia naam inshallah ni kongamano ambalo ni ya kwanza kabisa katika nchi ya kenya kufanyika kongamano kama hilo na ni hongera sana ambao ningependa kutoka kwa waislamu ambao wameandaa kongamano hilo ili iweze kufahamishwa si kwa wanadada yao hata kwa waume ambao wanataka kuoa zaidi ya mke mmoja asiwe mtu anaingia kwa sababu ya tamaa imeleta moja katika migogoro na ni jambo ambalo tutaweza kulizungumzia <laughs> kama kuna kingine ambacho umetuandalia <laughs> <laughs> naam ningependa uchukue nafasi pia uweze uh, pia kutambulisha sheh katika kipindi checo cha leo karibu katika kipindinishehe ambayo wahaji sana ni lakini ni shehe ambaye yani inapendelea sana hulka zake kwa sababu yeye ni mpole ni mtilivu ni mcheshi akitelia mawaida ntoka kumsikiza sana lakini kuna shekhe wale ambayo akitoa kila mawaidani killakitu anavoongea yani ile sauti yake inavotoka ah, na kushtua kila ah, kitu anakuambia ni ah, haramu lakini kuna wale shehe ambao wakizungumza mm. wanatabasamu kidogo ile hata upate ile usikie kumo kusudisha <laughs> <laughs> mwana sio kwa ubaya eh. lakini namtaja kishki kishki anapotoa mwaidha zake nah. anako ana yani ana mtindo tofauti kulingana na yeah. shehe wengine na nah, kuna wale shehe wengine wakitoa mwaidha na jaribu kutabasamu kidogo angalau kwa kupatia zile inaitwa hops kwa nah. sababu kuna rafiki yangu mmoja ananiambia timi mimi kile nikimtazama kishki najua tu mimi ni mimi nikimtazama shehe naona ukiwatazama mm -hmm. kuna, kuna mashehe ambao ni wacheshi kuna mashahe ambao wa, hata wakitoa mawaidha unataka kutazama kwa sababu watakuchekesha wanatoa visa vingi sana na kuna wale mashahe ambao hata kabla hajaanza kuzungumza ukimuuliza swali na tena kuonyesha facial expression. Facial expression wewe finnar alafu uh, pia mpaka kuna ambao amepatiwa majina ya kimajazi kama uh -huh. sheikhu l haram uh -huh. akiuliza kitu haram, haram, haram. <laughs> kabla hakija kuwa halali kwake ni haram <laughs> lakini alhamdulillah tuna mashekhe ambao ni vijana mashekhe ambao pia wameweza kuleta ukaribu baina ya vijana no, no, na dini no, sasa. wa leo hivi sasa, ni kijana gependa kumtambulisha pale nyumbani mtazamaji Sheikh ambaye tuko naye katika kipindi, kipindi chetu cha leo anafahamika kama shekh marzuk shekale na tuko naye hapa katika kipindi ili tuweze kujadiliana naye kuhusiana na migogoro katika ndoa nadhani pia lile swali ambalo liliizahtifatma kuhusiana na kuwa na ndoa ya wake zaidi ya mmoja ni moja katika sababu kubwa sana katika migogoro katika ndoa za kiislamu <tusurrisa> Sheikh salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu <tusurrisa> karibu sana sanaht <tusurrisa> <şey. tusurrisa> furahi sana kuwa nawe katika kipindi chetu cha leo. Sasa Sheikh, ningependa tuanze kwanza kwa kujibu lile swali kwa sababu uh, vile vile fatma ulivyoliuliza ningependa tayari ta ta tafadhali tar uh, ulirejelee <tusurrisa> ambalo ya, Kuna huyu dada hapa amesema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Aisha. Mm -hmm. Na ana A, ye, ana sana, mm anatazama kutoka Mombasa. Anasema yeye ni mwana TikTok. Anapenda kutiktok sana na mm anapenda kuweka video zake pale. Na video zake sana sana anasema anatoa nasaha kwa mabinti wa Kiislamu kwa mm -hmm. sababu kuna mabinti wengi katika TikTok ambao wamepotea. Wanajiposti Ma kwa njia ambazo hazifai. Na anasema katika ile uh, akipitia kwenye TikTok akutana na chef Flynn akisema kwamba

والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد صلي لدديت عم بيكم بيبو كما قيل أنا مؤمن الله تبارك وتعالى mm -hmm. نمتم محمد صلى الله عليه وسلم وسبب mm -hmm. ديني عم بيكم تبونايو ديني الله تبارك وتعالى من ترمش نمت من محمد صلى الله عليه وسلم mm -hmm. نا هيا مسائل يا mwanamke ni chombo ambacho kwamba muislamu au dini ya kiislamu imeelezea mm -hmm. sana umuhimu wa mwanamke kwa kasababu zama zilizotanguliaaa jaat islam rafaatha uislamu ulipokuja basi ulimnyanyua mwanamke mm -hmm. ikafika kwa daraja kubwa zaidi ndo mm -hmm. ikaweka dawabi za mwanamke mwanamke sio chombo cha kuchezewachezewa tu au onekana ushafahamu so ndio mtume sala allahu alaihi wasallam alishukishiwa aya ambayo kwamba e, yudnina min jalabi bihinna wakawe katika mapambo yao ushafahamu wakarna fi buyutikuna wala tabarajna tabaruja ljahiliyati lula watulie makwao ushona <laughs> na wale wasitembee tu bora tu wanatoka hapana na kuhusiana na swala ambalo kwamba wakauliza hasa sauti ya mwanamke ni sauti ambao kamba ni adhima sana sautibaoamaaiafaw arialaamuna ye kama nata kutoa nasaha yangu kama nata kutoa nasaha kwa watu mm -hmm. alhamdulillah ana jamii wengi wamemzunguka aa anawakewwaal wake aueleze kuliko kueneza katika mitandao mitandao ni, ni kitu kizuri na kitu kibaya mm -hmm. kuna mngini takua pal lakinitukuduliajichu

wameeleza na Allah ameeleza na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza ni muhimu ni muhimu sio vibaya pengine lengo lake lilikuwa ni kufikia umati mkubwa kwa sababu akifanya hapa itakuwa hawa lakini anataka kufika anataka kufika katika watu ambao wako mbali ili ujumbe uwafikie na sasa anaona nikifanya katika pengine i dot dot site kumfikia mtu ambaye yuko Marekani pengine ile na saha ambayo anaitoa pale itamfikia mtu ambaye yuko mbali sana na alikuwa anahitaji na itamsaidia la msimamo wa ahlul ilm tukiangalia katika hadithi uh -huh. na aya za allah ambao kwamba zimekuja uh -huh. tusifanye tasahuli ndio uh -huh. nasema bisababi tatawurat lalam la ulimwengu uh, umeendea nini uh -huh. lakini kama ni mtu ambaye wa kama unamwamini allah uh -huh. kuna baadhi ya vitu epu, epuka nayo uh -huh. kama hasa mtoto wa kike uh -huh. kama utakufanya dawa fanya dawa kama wewe na achie ile lijukumu wanaume afanye dawa ushafahamu lakini huoni kwamba wanaume pakiwa pale kuna wale wanawake wanaangalia wanasema huyu nampenda pia anamtawani vile, vile. kuna wanawake ambao wanamwona shehe wanaambia mishe natakunioye unajua <laughs> uh hiyo <-huh>. ni jambo lingine <laughs> uh hiyo <-huh>. ni ya mwanaume <laughs> uh -huh. lakini mwanamke mwanamke ule nimetangulia kueleza ni kitu ambacho kwamba ni muhimu sana akihifadhi kitu yeah. She... kuna, kuna kingine ambacho ningependa kuongezea kabla hatujafunga majawabu <laughs> katika ili swali Sheikh kuna mambo kadhaa ambayo ameangazia anaitwa ukhti aisha sio ameangazia mambo kadhaa ambayo nadhani itakuwa vyema tukiweza kufafanua zaidi Dabu. kwanza yule Sheikh amesema kuwa uh, yuko uchi Dabu. Uh, amesema pia yule mwanamke finnar mm -hmm. ataelekea jahannam na hayafai kuolewa pia shekh kwanza tuanzie na hadith ambayo inafafanua aura mm -hmm. ama uchi wa mjani upi mimi nnavyofahamu aurati rajula baina surati wa rukba mm -hmm. uchi wa mwanaume ni baina ya kitovu chake mm -hmm. na magoti mm -hmm. wa aurati marat jamiatan badaniha badani ila lwajhi waalkahein uchi wa mwanamke ni mwili wake mzima isipokuwa uso na mikono sasa yule mwanamke ambaye anaonekana katika mtandao wa kijamii amejitanda uso peke yake waonekana na mikono hajafichua uchi wake vilevile vile pia nikiongezea hadithi ya mtume alaihi wasallam akisema balighu ani walau, kana, walau aya sio wafikishieni wanadamu ujumbe wangu hata kama ni aya moja na pia katika qurani allah subhanah wataala anasema uh, ina wa malaikatuhu yusaluna ala, ala nabi ya ayuha ladhina amanu mswaliani mtume <mimu> allah, <subhanahu wa> <mimu> salam. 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 allah mwenyewe amesema kuwa uh, yeye mwenyewe anamswalia mtume na malaika pia <mimu> na sisi ambao tumeamini pia tumswalie mtume yule mwanamke ambapo akiwa katika tiktok <mimu> anamtaja mtume anamfikishia aya zake amejitanda hajaonyesha fu, haja haja uchi wake na pia anaangazia masala ambayo ana, uh, wanawake wanaweza kunufaika nayo kwa sababu mwanaume akisimama anze kuwahadithia na kuwaambia wanawake kuhusiana na heath. sisi wanaume hatujawahi kupata hata siku moja hata nukta ya heath. lakini mwanamke anafahamu zaidi naona kuwa anawafahamisha na anawafikishia wengi sana katika kufikisha ujumbe wa mtume Muhammad mhaa Kwa hivyo Sheikh tatizo liko wapi? na la mwisho pia je ni wa motoni ama si wa motoni? La wamotonikwanza khukumu mtu mja wa motoni bila kudhibitisha zile sharaid mm -hmm. la yau na hata allah peke ake ndio Naam. so huyu mwanamke mashaallaanajitahidi kufikisha dini Aiyo. kuwafikishia wengine kitu ambacho kama mimi naweza inizakumnasihi mm -hmm. ile dawa yake akiitoa avae vizuri mm -hmm hata ile sauti yake akiitoa sawa ile sauti ya, kitoa, ile sauti ya ule mtu mba, ana katika moyo atoe kidogo sauti e, afikishe ujumbe lakini mm. kwa sauti kidogo ile nini asilete madaha mengi mm. nini ushafaam mm. na Allah tampa jaza yake lakini pale narudi pale pale mm. angalie sana mtuma anasemaje so, kuhusiana so. na mwanamke mm -hmm. na allah alitamka vipi kuhusiana na zima hilo Ayu shukran Sheikh. ningependa pale nyumbani mtazamaji uweze kuwasiliana nasi katika ukurasa wetu wa facebook ambao ni at anashid y na na vile, vile pia katika ukurasa wa facebook wa stesheni ambao unafahamika kama uh, y channel name inapatikana kama at abdurazak ingutia kwenye facebook twitter na gramu na vile vile pia katika threds mwenzangu ni sio mm -hmm. katika mitandao yote ya kijamii tufikishie ujumbe wako ukituuliza maswali ukituma salamu ama maoni ama mapendekezo ambao ungependa tuangazie katika kipindi inshallah tutafurahi sana kusikia kutoka kwako mada ambayo tunazungumzia leo hii ni jinsi ya kutatua migogoro katika ndoa lakini kabla hatujaingia katika majadiliano yetu ya leo ningependa tuchukue nafasi kidogo ya kubugia kopo la maji kisha tutarejea mbali